Siku za hivi karibuni kumekuwa na mijadala mikubwa duniani kuhusu hali ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Taarifa zinazopingana zimeendelea kusambaa mitandaoni zikidai mara moja kwamba amefariki dunia na mara nyingine zikisema bado yuko hai na anaendelea na majukumu yake. Kutokana na mkanganyiko huo, tumechambua kwa kina madai mbalimbali yanayoenea mitandaoni na kuyalinganisha na ushahidi unaotoka kwenye vyanzo vinavyoaminika pamoja na mamlaka rasmi za Israeli. Huu ni uchunguzi wa Verify unaolenga kutenganisha ukweli na uvumi. Karibu tuungane sote ili kusudi kupata kufahamu ni kipi ambacho kipo ndani ya Verify. Madai makubwa yaliyosambaa yalisema kuwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, alifariki dunia baada ya shambulio kali la anga lililodaiwa kufanywa na Iran. Baadhi ya machapisho mitandaoni yalidai kuwa kutokuwepo kwake katika mikutano muhimu ya usalama kulikuwa ishara kwamba kiongozi huyo huenda amepoteza maisha. Katika moja ya ujumbe uliosambaa sana, ilidaiwa kuwa waziri wa ulinzi wa Israel alitangaza kuwa vita dhidi ya Iran vimeingia hatua ya maamuzi, huku Benjamin Netanyahu akionekana kutokuwepo katika tukio hilo muhimu. Hali hiyo ilizua maswali mengi ndani na nje ya Israel, hasa duniani kwa ujumla. Baadhi ya watu pia walielekeza shaka kwa ukimya wa familia yake, hasa baada ya mwanawe Yair Netanyahu kudaiwa kukaa kimya kwenye mitandao ya kijamii kwa muda. Madai hayo yaliongeza hofu na taharuki, hasa katika kipindi ambacho mvutano wa kijeshi kati ya Israel na Iran ambapo umeongezeka. Baada ya uvumi huo kusambaa kwa kasi hasa mitandaoni, video iliyochapishwa kwenye account ama kurasa rasmi ya Benjamin Netanyahu katika mtandao wa X Twitter ikimwonyesha akinywa kahawa katika mgahawa na kuzungumza na watu waliokuwepo. Katika video hiyo, Benjamin Netanyahu alionekana akijibu moja kwa moja tetesi za mtandaoni. Alisema kwa utani, na mnukuu, "Mnaniuliza nini? Mnadhani watu hawasemi mtandaoni kwamba bibi amekufa? Mimi napenda sana kahawa na napenda sana watu wangu." Kisha akaonyesha mikono yake na kusema, na nukuu, "Mnataka kuhesabu vidole? Hivi hapa." Hatua hiyo ilionekana kama jaribio la kuvunja madai yaliyosemwa kuwa video ya hotuba yake ya tarehe 13 ya mwezi Machi mwaka huu wa 2025 ilikuwa na vidole 6, jambo lililofanya baadhi ya watu kudai kuwa video hiyo ilitengenezwa kwa teknolojia ya akili bandia, yani AI. Hata hivyo, mara tu baada ya video hiyo kusambaa, baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii waliendelea kuhoji uhalisia wake. Baadhi ya wachambuzi wa mitandao waliitoa hoja kadhaa wakisema video hiyo inaweza kuwa ya AI au imehaririwa. Hoja zao zilijumuisha mambo kama: moja, povu la kahawa kuonekana kutoendana na sheria za fizikia; pili, rangi za nyuso kubadilika kwa namna inayofanana na makosa ya AI; na tatu, baadhi ya watu kwenye video kuonekana wamevaa barakoa kama kipindi cha janga la COVID-19. Wengine walienda mbali zaidi wakidai kuwa video hiyo huenda imetengenezwa kwa kutumia picha za zamani za Benjamin Netanyahu alipowahi kutembelea mgahawa huo wakati wa janga la COVID-19. Hoja hizi zimeendeleza mijadala mikali mitandaoni, huku baadhi ya watu wakisisitiza kuwa video hiyo ni bandia. Hata hivyo, ushahidi mwingine ulianza kujitokeza muda mfupi baadaye. Akaunti ya Instagram ama kurasa ya Instagram ya mgahawa huo ambapo Benjamin Netanyahu alionekana akinywa kahawa ilianza kuchapisha picha na video kutoka ndani ya eneo hilo, yani behind the scene. Machapisho hayo yalionyesha: moja, picha za ndani za mgahawa huo siku hiyo; pili, video zikimuonesha Benjamin Netanyahu akiwa na walinzi wake; na tatu, picha za watu waliokuwa eneo hilo wakati tukio linatokea. Machapisho hayo yalivutia sana umakini wa watumiaji wa mitandao ya kijamii kwa sababu yalionekana kuthibitisha kwamba
waziri mkuu huyo Benjamin Netanyahu alikuwepo kweli eneo hilo na kwamba video hiyo haikuwa ya AI kama inavyodaiwa. Mbali na ushahidi huo wa video na picha, vyanzo rasmi kutoka serikali ya Israel pia vilikanusha mapema madai ya kifo cha Benjamin Netanyahu. Taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu zilisisitiza kuwa: moja, madai ya kifo chake hayana ukweli; pili, kiongozi huyo bado anaendelea na majukumu yake; na tatu, wananchi wanapaswa kutegemea taarifa rasmi pekee. Kauli hizo zililenga kupunguza mkanganyiko uliokuwa umeenea kwa kasi sana mitandaoni. Katika video hiyo ya kahawa kwenye mgahawa, Benjamin Netanyahu pia alitoa ujumbe kwa wananchi wa Israel kuhusu hali ya usalama. Aliwahimiza watu kufuata maelekezo ya usalama kutoka jeshi la Israel na kuwa karibu na maeneo ya kujikinga wakati wa mashambulizi ya makombora. Alisema, namnukuu, "Ustahimilivu wenu ni wa ajabu sana. Unanipa nguvu mimi, serikali, jeshi la Israel na taasisi za usalama." Aidha, alisisitiza kuwa Israel inaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya Iran na pia inaendelea na operesheni zake katika Lebanon. Hata baada ya ushahidi huo kuonekana, mjadala uliendelea mitandaoni. Baadhi ya watu waliendelea kubisha na kudai kuwa ushahidi uliotolewa haukutosha kuthibitisha kuwa Benjamin Netanyahu yuko hai. Wengine wamesisitiza kuwa viongozi wa Israel wanapaswa kuruhusu vyombo vikubwa vya habari vya kimataifa kama vile CNN au Al Jazeera kufanya mahojiano ya moja kwa moja na Benjamin Netanyahu ili kuondoa kabisa ubishi ama utata. Hii inaonyesha jinsi mijadala ya mitandaoni inavyoweza kuendelea hata baada ya ushahidi kuanza kujitokeza. Hitimisho la Verify. Katika Verify yetu tunahitimisha kama ifuatavyo. Baada ya kuchambua madai yote na ushahidi uliopo, mambo kadhaa yanaonekana wazi. Moja, hakuna uthibitisho wa kuaminika unaoonyesha kwamba Benjamin Netanyahu amefariki dunia. Pili, video iliyochapishwa hivi karibuni kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za Benjamin Netanyahu ikimwonyesha akinywa kahawa na kuvunja madai ya kwamba amefariki dunia imeungwa mkono na picha na video kutoka mgahawa huo. Tatu, serikali ya Israel imekanusha madai ya kifo chake. Na nne, kauli ya Benjamin Netanyahu mwenyewe kwenye video hiyo inaonyesha kuwa bado anawasiliana na wananchi. Kwa msingi wa ushahidi uliopo, madai ya kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amefariki dunia hayana uthibitisho wa kuaminika. Hata hivyo, mjadala huu unaonyesha nguvu kubwa ya mitandao ya kijamii katika kusambaza taarifa na jinsi uvumi unavyoweza kuenea kwa kasi, hasa katika kipindi cha mvutano wa kisiasa na kijeshi. Kwa sasa ushahidi unaonyesha kuwa Benjamin Netanyahu bado yuko hai, huku mijadala mitandaoni ikiendelea kwa kasi kuhusu uhalisia wa video pamoja na matukio yanayohusiana na kiongozi huyo. Hii ndio imekuwa Verify yetu kwa siku hii ya leo kuhusiana na uhai wa Benjamin Netanyahu pamoja na taarifa zinazoenea kwa kasi sana mitandaoni zikidai kuwa kiongozi huyo amefariki dunia. Tumekusogezea Verify hii kwa umaridadi wa hali ya juu. Kuhusiana na Verify hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment.